hayupo hajatokea. Wanangu Ibenge koche Ibenge hajawahi kutokea. Kocha anaitwa Sele hayupo hajatokea. Wanangu Ibenge koche Ibenge hajawahi kutokea. Kocha anaitwa Sele hayupo hajatokea. Wanangu Ibenge koche Ibenge hajawahi kutokea. Kocha anaitwa Sele hayupo hajatokea. Wanangu Ibenge koche Ibenge hajawahi kutokea. Kocha anaitwa Sele hayupo hajatokea. Wanangu Ibenge koche Ibenge hajawahi kutokea. Kocha anaitwa Sele hayupo hajatokea. Twende kazi wanetu. Toka nimenunua hiki kisikika leo ndo nafurahi. Twende kazi wanetu. Hii furaha yote ni tuelezee mjomba. Mtu kafa. Na kuna waandishi wa habari wenzenu niliwaambia baada ya dakika 90 nataka mnitafute haraka iwezekanavyo. Na leo natamani wangekuepo na hapa na waseme kama wapo. Niliwaambia tokea asubuhi tembelea kwenye peji yangu ya Mwenezi_Azam_FC na kuambia leo nenda kwenye ile peji kaangalia niliposti nini asubuhi. Nenda kwenye ile peji kaangalia asubuhi leo niliposti nini. Mimi nilikuwa wapi? Umeelewa sijui? Mimi nilikuwa sehemu moja inaitwa Kilwa. Na kama sio Kilwa peke yake, kunaitwa Pande. Huo mji una masharifu tupu. Masharifu tupu. Sasa sema ukishakuwa masharifu ukienda kufanya dua zako inasemaje? Zinasui. Umeelewa sijui? Hatuwezekani kufungwa na Sele. Yaani kabisa. Flora. Wewe jiulize swali moja. Kwa nini kwenye mkutano kuelekea mechi hii alienda kocha msaidizi? Wewe unajua kwa sababu gani? Aliona kabisa Ibenge hawezi kuongea na Matola. Yaani Ibenge ongea na Matola. Caretaker. Timu haina kocha karibia miezi 6. Yule aliyopita wanasema alikuwa meneja. Hata meneja sanapatikana ba. Si ndio yule alikuwa meneja? Aliyopita. Huyu alikuwa anasema caretaker. Hiyo timu ina kocha. Hiyo kocha timu imepata ni kocha. Halafu hao hawajui ni kwamba sisi tulikuwa tunazifuga baba. Sisi tulikuwa tunatafuna karanga kwa muda mrefu. Tulikuwa sisi tunatafuna korosho. Tunaziweka. Zile yani umesikia? Zile sale. Umeelewa? Zile sale zile. Zote ambazo tulikuwa tunatoka zile sale tulikuwa tunaifuga. Tulikuwa tunafuga. Kila sehemu Simba wamecheza nini? Leo wamecheza nini? Wamekosa magoli gani? Ndio maana tunasemaje, unajua alikwambia kitu kimoja. Kanuni ya mpira ni moja tu. Sio unapata nafasi, tumia. Usipotumia, utalia. Wanalia wali. Wanalia wali. Kiko wapi? Kiko wapi? Hiyo ndio Azam FC. Timu bora, bidhaa bora. Sisi ndio Azam FC. Na ndo tunakuja hivyo. Leo mimi kuna mtu sijamuona leo. Kuna mtu sijamuona. Wana mchezaji wao wanaongoza kwa kula pilipili. Wana mchezaji Muhindi hawa. Anaitwa Bajabili. Yuko wapi? Mbona hatujamuona Bajabili? Mula anakula mchezaji bingwa kula pilipili. Hawezi kuwa mchezaji yule. Hawezi kuwa mchezaji. Hiyo ndio Azam FC. Tudiane nani? Hii mechi unayoiona leo. Mage Simba tunampasua kwake. Umeelewa? Mage Simba tumempasua kwake. Sasa hawa kama wataka na mimi nifunge turbo yangu nifunge. Maka hii ndio turbo. Ama wakelele wote asikikia. Maka kama mimi nifunge turbo nifunge. Ninao turbo hapo. Atasema nini huyu? Au huyu atasema nini? Sasa atasema namtia kelele. Tulia wewe. Sema Ibenge koche Ibenge koche Ibenge hajawahi kutokea kocha anaitwa Sele hayupo hajatokea. Wanangu Ibenge koche Ibenge hajawahi kutokea kocha anaitwa Sele hayupo hajatokea. Twende kazi mwanangu, twende kazi. Kwa upande wa Simba leo mchezaji aliocheza vizuri kwa upande wa Simba Mangungu. Na Mangungu kacheza vizuri kweli kweli. Na nakwambia kitu kimoja, kama sababu hapa na kama kweli wanaipenda Simba yao, fukuza Mangungu, fukuza Matola, fukuza Mutale. Hao ndio watu wenye vipala pale. Kwa tuone. Watu wanaipenda sana timu yao. Wafukuze wale. Mangungu si binafsi tunampenda.
Tunampenda Mangungu. Mangungu anatoka Kilwa kama mimi. Mangungu mtu wa Kilwa baba. Kwa nini afukuzwe? Nasema tumewapa sababu. Tumewapa sababu kama unataka kweli tuone. Na yule alivyokuwa master anafukuzika. Wewe Mangungu anafukuzika unavyojua. Mangungu anafukuzika. Hana hatari yule mtu. Anasoma alama za vita. Amewaacha ukumbini. Anawaambia kuleni ubwabwa. Kuleni ubwabwa, mimi naenda kuwala huku. Mangungu sasa anawala Simba. Mangungu sasa anatamba. Humwambii kitu. Na siku hizi nikwambia kitu kimoja. Kama wanategemea Mangungu watakuja kumkamata kwenye mipango ya wao, eti gari yake haiwake apigi starter mapema. Mangungu sasa ana gari mpya. Akipiga starter mara moja tuchuma nyundo moja chali, anaondoka zake. Hawamkuti Mangungu. Huyo ndo Mangungu engineer, mtu mbadi kabisa. Yaani maskini akipata. Azamu ya kimataifa ni hatari. Compare Azamu ya kimataifa na ligi kuu ipi hatari? Sasa wewe unatia fujo sasa. Wewe unatia fujo. Azamu ya kimataifa na Azamu ya ligi kuu ipi hatari zaidi? Zote Azamu FC na zote zina kitambala bora. Kitambala bora Jefte ndo mfungaji bora wa mashindano kwenye preliminary round Afrika mzima. Jefte Kitambala ndo mfungaji bora. Leo amejikumbusha tu. Leo tembelea kwa mwenezi. Ile moja ambayo hajaitoa. Kuna muda unajua unanyengwa, kuna kitu kinaitwa kinyenge au kinyengeo. Wewe umeoa? Bado. Hujaoa? Waulize waliooa. Siku mtu baba akiwa anajijua leo nataka, anarudi na nini nyumbani? Wamuulize tu. Baba akisema akijua leo mimi nataka, anarudi na kitu gani kwa nyumbani kwake kama zawadi? Zawadi kibao. Utakuta maua, utakuta kama ubuyu, utakuta matunda, kama nyama choma, lakini jua mwamba anawinda. Yupo katika window. Kwa kama kuna mtu aliona kwamba tena anapiga 2-3 zimechezwa, maana hiyo kilikuwa kinyengeo tu. Mbona hivyo kuingia zimeingia? Hazijaingia. Wanangu hazijaingia. Unasemaje bwana wewe? Hiyo ndo Azam FC Na sasa Dunia anaingia kipindi cha pili, anaenda kuwasha moto eneo la ushambuliaji. Shomari Salmu Kapombe, Baba Esther, babu mzee aliyezeeka, mara baada ya kumuona anaingia Nasoro Saaduni aliomba sabu, lakini Matola kwa kuwa ana mipango yake akamwambia maliza. Wewe si mchezaji wewe, cheza hapo malize. Yule pale wamemchukua mara ngapi? Nani huyo? Mr. Azamu mtu mbadi. Hii hapa mwana kanipa jelo. Twende kazi. Jelo hii hapa hamna banda kunywa maji na kula. Azam tuione wapi msimu? Azam msimu. Hii ndo turning point yetu tukotaka. Umeelewa? Hii ndo turning point yetu tumeshaipata. Tumefanya? Tumeipata. Hana baya mwanangu. Mwanangu Mr. Azam. Hana baya. Tunaona Azam ikiwa bingwa Simba. Azamu sio bingwa tu msimu huu. Sio bingwa tu. Wewe jiulize swali. Kwa nini wakati huyo hii yangu. Sawa. Sasa iko hivi. Wanangu hawana baya. Nauli ya kwenda Mbagala. Wanangu hawana baya. Sasa iko hivi. Hii ligi. Wakati inaanza. Sisi tumemfunga Mbeya City. Yaani unajua hesabu ilikuwa ipo ndogo tu ambapo mtu ibidi aitumie akili. Mbeya City sisi tumemfunga kwake. Sawa? Nyumbani kwake wakiwa na wachezaji kamili. Wao wamecheza nao juzi hapa. Wamewafunga kwa wachezaji pungufu. Sasa haujiulizi. Yaani sisi tumemfunga na wachezaji kamili. Wewe unamfunga na wachezaji pungufu. Bado leo unakuja kuleta timu yako uwanjani. Hongera bana, kapumzike kanywe. Shukrani sana.